Mpya, heri ya mwaka mpya, mwaka 2026. Watazamaji wetu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Bishop Frank Busonga Andrea. Ninakutakia heri ya mwaka wa kutofautishwa. Ni mwaka ambao Mungu ametupatia kwa ajili ya kutofautishwa, na ni mwaka ambao hautakuwa kama mwaka jana. Kwa yote ambaye ameamua kumwamini Mungu kwa mwokozi wa maisha yake, huu ni mwaka wake wa baraka kubwa sana. Lakini tunaokutakia heri ya mwaka mpya, niko na binti yangu, mwanangu Faraja Kabelege, mtoto wangu wa kiroho, ambaye ana sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa huu mwaka 2026, kutoka kwenye changamoto aliyokuwa nayo na shetani alivyokuwa anamtumia katika maisha yake kwenye ufalme wa giza. Dada, kusalimie kwanza, alafu nikwambie neno la mwaka huu limetoka katika andiko lipi na Mungu amesema na nini sisi kwa habari ya huu mwaka mpya. Karibu sana Faraja, kwa watazamaji wasikie. Asante, ninawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Faraja Kabelege. Niko hapa Divine Power, namtumikia Mungu pamoja na baba yangu Pastor Frank Andrea. Huu mwaka 2026 ni mwaka wa kutofautishwa katika maisha yetu. Utatofautishwa kiroho, kiafya na katika eneo la maisha yako. Amini, Mungu anaenda kukutofautisha mwaka 2026. Tunawakaribisha katika kipindi hiki. Amen, amen, amen. Ni mwaka wa kutofautishwa. Watu wangetaka kujua tofauti yake ni nini ninaiongelea. Labda nikuoneshe maandiko matakatifu, kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 na ule mstari wa 14. Ni wakati ambapo Musa mtumishi wa Mungu alikuwa anamwambia Mungu kwamba unapotuchukua kutoka hapa na kutupeleka kwenye nchi ya ahadi, tafadhali nenda pamoja na sisi. Ni mwaka ambao Mungu anakwenda pamoja nasi, uso wa Mungu unakwenda pamoja nasi. Kutoka 13, nitasoma tu mstari wa 14. Mungu anamjibu Musa maneno haya, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Lakini ukiangalia pale chini, Musa alikuwa anamwambia Mungu ule mstari wa 16 ya kwamba itajulikanaje ya kuwa nimepata neema machoni pako, na hata mimi na watu wako tutofautishwe kati ya watu walio katika nchi. Musa alitaka Mungu aende pamoja naye ili iwepo tofauti kati ya watu wa Mungu na wasio watu wa Mungu. Iwepo tofauti kati ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Iwepo tofauti kati ya wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Na hili jambo liliwahi kutokea pia kwa wakati wa baba Ibrahimu. Wakati Mungu anakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Mungu alimjulisha kwanza baba Ibrahimu. Akamwambia, siwezi kuangamiza Sodoma na Gomora mpaka nimwambie Ibrahimu mtumishi wangu, siwezi kumficha jambo hili. Musa amechukua jambo ambalo liliwahi kutokea kwa Ibrahimu. Baba Ibrahimu akamwambia Mungu, utakwenda kuteketeza wenye haki pamoja na waovu? Yaani muovu awe kama mwenye haki. Sasa siongelee kwa habari ya kuteketeza, unaongea kwa habari ya mwaka 2026. Kuna matukio mengi ambayo mengine shetani ameyapanga kinyume na maisha yako. Lakini wale walio katika Yesu, walio katika Mungu, ni watu wanakwenda kutofautishwa. Ni kama ambavyo safina imetengenezwa, inatofautishwa kati ya wabaya na wema, kati ya Nuhu pamoja na waovu wa nyakati zake. Na katika baraka pia imekuwa hivyo hivyo. Maeneo yoyote ambayo shetani ameandaa kuumiza watu, kutesa watu, kudhuru watu, Mungu ameandaa kuwatofautisha watu wake na watu wasiomjua Mungu. Maneno haya Mungu ameyasoma katika Malaki pia. Watu wa Mungu walisema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mungu akasema mtatofautisha, mtarudi na kupambanua kati ya mtumikie Bwana na siye mtumikia. Kwa hiyo ni mwaka wa kutofautishwa. Uso wa Mungu unakwenda pamoja na wote wanaomwamini Mungu wakati huu. Wote wanaomwamini Yesu, wote ambao wamekabidhi maisha yao kwa Mungu, wanaingia kwenye mwaka wa kutofautishwa. Mwaka ambao hautakuwa mgonjwa kama wengine. Mwaka ambao hautakuwa maskini kama wengine. Mwaka ambao hautakuwa na laana na vifungo kama wengine. Wengine wanaweza kupita kwenye wakati mgumu, lakini wewe utaenda kwa wepesi, kwa sababu uso wa Mungu unakwenda pamoja na wewe. Ninaomba nikuambie mtazamaji wangu, Mungu anataka kuanza safari na wewe ya Januari hii, na atakwenda pamoja na wewe. Biblia inasema yeye aliyeanza
ndiye atakayemaliza safari hii na wewe. Naomba nikukaribishe katika mwaka wa kutofautishwa. Iruhusu neema ya Mungu ianze na wewe. Uso wa Mungu, upako wa Mungu, baraka za Mungu zinakwenda kuanza na wewe, na Mungu atakupa raha. Anasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitakupa raha. Kumbe uso wa Mungu ukienda na wewe, kutakuwa na furaha katika maisha yako, kutakuwa na amani katika maisha yako, kutakuwa na afya katika maisha yako. Utatofautishwa kati ya watu wa nchi. Wewe hutalazwa mwaka huu, hautazika ndugu zako wala watoto wako mwaka huu, hakutakuwa na ugonjwa katika maisha yako mwaka huu. Nakwambia hivi kwa jina la Yesu, hakutakuwa na kifungo kitakachokaa kwenye maisha yako. Utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu anakupa mwaka mwingine wa kutofautisha kati yako na wabaya, kati yako na waovu. Wabaya waliotafuta maisha yako kuyaangamiza, wao watatumbukia kwenye mashimo yao, na wewe utavuka salama. Mungu amekuchagua mwaka 2026 kwa ajili ya kutofautishwa. Yako matendo makuu ya Mungu tumeyaona mwaka jana, likiwemo mojawapo la binti yangu Faraja, mtoto wangu wa kiroho, ambaye Mungu amemvusha kwenye mambo makubwa na magumu. Atakushuhudia namna ambavyo alimtumikia shetani katika mambo ya ajabu. Labda kwa uchache tu tukupe utangulizi, kwa sababu ushuhuda zinakuja baada ya video hii. Tegemea ushuhuda wa ajabu unaokuja kupitia ushuhuda wa Faraja, jinsi alivyokuwa mchawi mkubwa katika mji wa Morogoro. Hakuwa mchawi mdogo, alikuwa mchawi mkubwa sana, na Mungu akanitumia kwa neema yake kumkomboa, kumsaidia, na sasa ni mtumishi wa Mungu. Hata wimbo unaosikia chini hapa studio ni wimbo ambao ameimba yeye. Anamtumikia Yesu, ameamua kumtumikia Mungu, kaamua kuchoma uchawi na kuacha uganga. Na unawashaurije Faraja wale watu ambao wanaogopa kuacha uchawi, ushirikina, uganga? Unawashauri nini? Mimi ninawashauri watu ambao wanaogopa kuacha uchawi pamoja na uganga, waache, wamrudie Mungu, kwa sababu uchawi hauna faida yoyote. Hauna faida. Ndio, mimi nimekaa kwenye uchawi lakini sikuona faida yoyote, lakini namshukuru Mungu kwa kunitoa kule na kunileta katika nuru yake. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Pengine ulianza uchawi ukiwa na miaka mingapi? Nilianza uchawi nikiwa na miaka 2. Nikiwa mdogo sana ndipo nilipoanza uchawi, nilitumikia uchawi mpaka nikawa mkubwa hivi, lakini baada ya hapo niliamua kuacha na kumfuata Yesu. Na ulipata wapi uchawi? Yaani ulipataga wapi kwa mchawi? Uchawi mimi nilipewa na mama yangu, ni uchawi wa polisi ambao na yeye pia alipewa na bibi yangu. Kwa hiyo bibi yangu alimpa mama yangu na mama yangu akanipatia mimi. Na ukawa mchawi kuanzia miaka 2? Nilianza kufundishwa uchawi nikiwa na miaka 2 na nikalifishwa mikoba nikiwa na miaka 4, na baada ya hapo nikaendelea kuwa mchawi na nikawa kiongozi wa wachawi Morogoro kwa kipindi hicho. Ukawa kiongozi wa wachawi mkoa wa Morogoro? Ndio. Kuna shuhuda inakuja kubwa sana. Utasikia habari za matendo makuu ya Mungu. Alikuwa kiongozi mkubwa mchawi Morogoro, na katika mambo yananishangaza, anasema walikuwa wanafanya vikao vikubwa hapo round about ya Msamvu. Kuna shuhuda nyingi utazisikia kwa Faraja. Mtazamaji wangu, kumbuka ni mwaka ambao utaenda kwa wepesi, hautapambana. Hebu sikiliza ushuhuda unaofuata wa binti Faraja Kaberege, ambaye kwa neema ya Mungu alinitumia kumsaidia. Unaendelea vizuri sasa? Naendelea vizuri na ninamshukuru Mungu. Unamtumikia Mungu. Mungu amenitoa katika uchawi kwa sababu nilimtumikia shetani lakini sikupata faida ya aina yoyote. Lakini ninamshukuru Mungu, yeye ambaye amenisaidia hata sasa hapa nilikofika, kumtumia baba yangu Pastor Frank Andrea. Amekuwa ni baba katika maisha yangu, niseme ni baba wa kiroho, hata baba wa kimwili pia. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu mimi nilikuwa mchawi na nilikuwa natumikia uchawi. Yamkini leo hii ningekuwa nimeshakufa, lakini kwa neema ya Mungu na kwa msaada wa Mungu nimefika hapa nilipo. Mimi nilikuwa naangusha magari na nilikuwa nakunywa damu za watu na kula nyama za watu, na nimefanya mambo mengi sana ya ajabu pia. Mtazamaji, kama unakusikia, Faraja na mambo makubwa mazito sana kutuambia, na nikwambie tu
Hebu fuatilia matendo makuu ya Mungu. Mungu anatenda mambo makubwa katika kanisa letu la Divine Power, Nguvu ya Baraka. Tuko Morogoro, Kionda Youth Mission. Kuna matendo makubwa ya ajabu Mungu ametenda. Hebu waza, aliyekuwa mchawi ameokoka. Nilikuwa binti mdogo tu amerithi. Wako watu wangapi ambao wamerithishwa uchawi, na wengine ni watoto na walea nyumbani. Wengine ni watoto wadogo sana na walea pale nyumbani. Wengine wanafundishwa uchawi bila wewe kujua, na baadaye wanaanza kuwa watumishi wa shetani hatari sana. Naomba nikwambie, utapata msaada mkubwa wa Mungu. Hebu endelea kuwa pamoja nasi, na kama unahitaji msaada wa maombi, mimi wanatangaza namba moja kwa moja. Unaweza kutupigia kupitia 0775 733 085, 0775 733 085, na kwa namba ya Voda ni 0755 95 68 84. Una changamoto yoyote, unahitaji maombi, unahitaji ushauri, unahitaji msaada, huu ni mwaka wako. Nasema ni mwaka wa kuvuka. Baba Mungu, ninatamka baraka juu ya mtazamaji huyu ambaye anafuatilia ushuhuda unaofuata wa Binti Faraja. Ninaomba uwe ni mwaka wa baraka kwake, uwe ni mwaka wa uso wako uende pamoja na yeye, ukampe raha kuanzia Januari mpaka Disemba. Maisha yake yajae wepesi, akatofautishwe na watu wa nchi, akatofautishwe na wagonjwa. Yeye atakuwa mzima, yeye ataisha asimulie matendo makuu ya Mungu. Na kushukuru Mungu kwa ajili yake. Ninaomba umsaidie ajifunze jambo kupitia ushuhuda wa Binti Faraja. Na kushukuru kwa ajili ya Faraja ambaye amefika studio za Divine Power hapa kanisani ili aweze kushuhudia yale Mungu aliyomtendea, na mpaka alipofikia leo kuwa mtumishi wa Mungu na hata anamwimbia Bwana. Na kushukuru Mungu kwa yote kwa jina la Yesu. Amen.